Milio ya bunduki ndiyo iliyokuwa ikisikika kwa takribani saa mbili hivi, ambapo wakati huo maafisa wa polisi waliamua pia kuwarushia waandamanaji vitoza machozi ili kuwatawanya katikati mwa mji wa Mombasa. Maandamano hayo yenye amani haikukosa heka heka yake, ambapo mchezo wa paka na panya baina ya polisi na waandamanaji ukaanza. Katikati mwa mji wa Mombasa, biashara zilisimama kwa muda, nazo barabara zikawa kama uga wa waandamanaji kutawala. Polisi walipiga kambi katika barabara iliyokuwa ikielekea katika ikulu ya rais ya kaunti ya Mombasa bila kuruhusu yeyote kupita hapo. Msongamano wa magari ilishuhudiwa hasa katika barabara ya Mombasa Malindi, ambapo madereva iliwalazimu kusalimu amri wa kungoja hadi saa mbili kuisha, ndipo hali ikaboreshwa na maafisa wa usalama ambao walifika huko. Wakati huo huo, waandamanaji waliiteka barabara kutoka Sabasaba kwa kuyasha matairi ya moto barabarani, hilo kuchangia msongamano mwingine. Mamia ya waandamanaji wamejitokeza katikati mwa mji wa kaunti ya Mombasa bado kuipaza sauti yao kwa rais na vile vile kuikataa ile bajeti iliyosomwa Alhamisi wiki mbili zilizopita. Swali ni je, rais ataweza kusikia kilio chao? David Pastor Ward, Mchocha News, kutoka kaunti ya Mombasa.